Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, leo tarehe 26 Februari 2017 amemteua Bwana Omar Rashid Nundu kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya simu Tanzania TTCL. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza kuwa uteuzi wa Bwana Omar Rashid Nundu umeanza tarehe 24 Februari 2017. Bwana Omar Rashid Nundu amechukua nafasi ya aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya TTCL Profesa Tole Salvatore Agustini Mbwete. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais amemwapisha Tobias Emery Andengenye kuwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kamishna Jenerali Tobias Emery Andengenye anachukua nafasi ya Kamishna Jenerali Pius M. Nyambacha ambaye amestaafu. Pia Mheshimiwa Rais Magufuli amewaapisha mabalozi wanne walioteuliwa kuiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Dr. Pindi Hazara Chana ameapishwa kuwa balozi wa Tanzania Nairobi, Kenya, ambako amechukua nafasi ya Mheshimiwa John Haule ambaye amestaafu. Mheshimiwa Silima Kombo Haji ameapishwa kuwa balozi wa Tanzania Khartoum, Sudan, ambako anakwenda kufungua ubalozi. Mheshimiwa Abdalla Abbas Kilima ameapishwa kuwa balozi wa Tanzania Muscat, Omani, ambako amechukua nafasi ya Mheshimiwa Ali Ahmed Salehe ambaye amestaafu. Mheshimiwa Matilda Swila Masuka ameapishwa kuwa balozi wa Tanzania Seoul, Korea Kusini, ambako anakwenda kufungua balozi mpya. Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli ameshuhudia Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na mabalozi wote wanne wakila kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma kilichoongozwa na Kamishna wa Maadili Mheshimiwa Jaji Mstaafu Harold Msekela. Hafla ya kuapishwa kwa viongozi hao imehudhuriwa na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Imeandikwa na Gelson Msigwa, Mkurugenzi wa Mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam, Februari 26, 2017.